Unajua ni kwa sababu gani tunasema muame? Unaelewa? Unaelewa ni kwa nini? Unaelewa? Sikule mvua inaisha na hamba. Achana na mvua mimi sijaelewa. Sasa utafanya nini? Unaelewa kwa sababu gani tunasema muame? Naenda wapi? Sababu nyinyi mumekaribishwa na watu wa Kitui. Ndio. Na shukrani yenu ni kwa hao hawa. Watu wa Kitui ndio nakosa. Watu wa Wawili tu. Shukrani. Watu wa Wawili tu. Watu wa Wawili mzee. Hali. Watu wa Wawili tu mzee. Mzee nakwambiaje? Kesho. Kwanza wewe mwenyewe unakuja kuangalia hapa. Kesho mimi mwenyewe nakuja. Saa saba utakuwa watu kiunyama yake wanasema ndio watu wawili hata mtu mmoja wanamaliza sana.